Ni session yako ya basketball 255 leo ni siku nyingine tukiwa tupo katika tunaangalia kikapu cha Bongo tukimwangalia number 1 star Tanzania. Sio Tanzania tu, number 1 star Afrika nzima, Baraka Sadiq. Amelaunch YouTube account yake kwamba ana mengi ambayo anasema kuhusiana na YouTube account yake, ni jinsi gani ambavyo anataka kuifanya more branding kuhusiana na maisha yake. Hii ni raw. Mtu mtizame vizuri kwa sababu hichi kitu sio kidogo, especially kwa superstar na mchezaji wa kikapu ndani ya Tanzania. Nimeanzisha kundi yangu ya YouTube kwa sababu ya kuongeza fan base, watu wake mashabiki wengine walikuwa wanauliza bwana tunahitaji clip na nini. Kwa hiyo unapokuwa na account ya YouTube kwa na kuongezea watu na watu wanazidi kuangalia nchi nyingine jirani kwa tofauti. Nazidi kufuatilia kama wanafanya wenzetu wa na nafikiri hii naona ni kitu cha kwanza kufanyika katika Watanzania. Kwa mimi nilikaa nikafikiria nikaona ni vyema kuanzisha hii akaunti kwa sababu watu wengi wanakuwa wanafuatilia wengine zingine kwa tofauti. Na nilivyokuwa na jina hapa kidogo Tanzania kidogo mashabiki wangu wategemee vitu vizuri kutoka kwenye akaunti yangu ya YouTube kwa sababu sio tu nitakuwa na posti highlights zangu ambazo nishacheza vizuri au nitakuwa tofauti kidogo, nitakuwa na posti labda maisha yangu ya kila siku, napoamka, napofanyaje, napocheza, yani maisha kwa ujumla. Kwao wategemee mazuri kutoka kwenye akaunti yangu ya YouTube. Naomba mashabiki wa support kwa hiki kidogo ambacho ninachokianzisha sasa hivi. Nafikiri kidogo lakini kinapoelekea kitakuja kuwa kikubwa sana. Kwa naomba mashabiki wa support kitu ambacho mimi nimefanyaje. Hata hivyo watu wengi walikuwa wananiambia bwana wewe anzisha kitu fulani, anzisha kitu fulani. Na mimi mwenyewe kumbe nilikuwa kwenye akili yangu kwao, nikaona ni vyema huu ndo wakati sahihi wa kuandaa hicho. Shukrani sana, nadhani umeweza kumsikia Baraka Sadiq akionyesha. This is amazing. This is extremely amazing. Kwa sababu sio tu Baraka Sadiq kwenye kikapu, wana michezo wote kwa ujumla. Sio wana michezo wote wana YouTube account. Hii ni YouTube account ambayo yeye mwenyewe akasema atakuwa anaelezea maisha yake, hii ni raw. Msikieni ambao mazingira yanamuaffect. So kama upo vizuri, fanya uweze kumtafuta Baraka Sadiq, usubscribe katika YouTube channel yake na uweze kujifunza mengi kuhusiana na yeye. Asante sana, tunaona na wewe tena kesho. Stay safe, stay at home.